Kiomba akiuliza Mungu, si niweze kujua tu hii habari njema ambayo inahubiriwa ni nini? Kwa sababu nikijua habari njema, basi nitajua maisha yangu mali yapo. Lakini watu wengi hawajui habari njema kwa sababu umedanganywa makanisani, umedanganywa pale na pale, umeambiwa labda kuokolewa ni kutoa hii, kutoa ile, umeambiwa ukitoa sadaka nzuri sana kanisani utakuwa umekombolewa, ukitoa fungu la 10, ukitoa nini, ukiomba mara 20 kwa siku. Yani kuna conditions nyingi sana ambazo watu wamepatiwa. Ukipatia maskini utaokolewa, Mungu akiangalia matendo yako atakupatia. Lakini Biblia inasema si kwa matendo yetu tunaokolewa. Hata Biblia inasema si kwa sababu ya matendo yetu. Wacha nikuonyeshe tunaokolewa vipi. Kwa sababu kama hatuokolewi kwa matendo yetu, basi tunaokolewa vipi? Kwa sababu hili ni jambo kubwa sana watu hawajawahi elewa. Let me take you kwa hiki kitabu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ephesians 2:8-9. Biblia inasema hivi. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Sikia hiyo. Umeokolewa kwa neema. Kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Ni kipawa cha Mungu. Umesikia? Watu wengi wanasema umeokolewa kwa sababu ya kufanya kitu. Hapana, ni kwa neema. Na neema ni kitu ambacho wewe mwenyewe hauna. Saizi nikikwambia ukiniambia for example nisaidie na simu yako nikupatie bure. Lakini nikwambia lakini nioshe kiatu changu. Basi hiyo si neema. Neema ni kupatiwa bure hadi unajiuliza huyu mtu kweli amenipa hii yote, yeye anafaidi nini? Unajua siku hizi tunaona ni kama nikienda kanisani lazima niende nikitoa sana, ama nikipatia Mungu sana, basi yeye ndio ataniokoa zaidi. Ama nikilipa Mungu ataweza kuniponya. Umeona watu wanaenda makanisani kulipa Mungu awaponye. Nimeona sana, especially hizi makanisa nyingi ambazo zimekuwa huko kubwa kubwa. Unaona pastor anakuambia, "Ewe enda ukuje na 20,000 alafu nikuombee." Basi ni kama Mungu anafanya biashara. Mungu afanye biashara na mwanadamu. Yeye aliumba dunia, mbingu, akaumba nchi, akaumba kila kitu hadi akakuumba wewe. Sasa Mungu atakuwa anahitaji 10,000 kupelekana nazo wapi? Mungu alituokoa kwa neema, hata kuponywa na Mungu ni bure. Biblia inasema ulipewa bure, peana bure. Lakini wengine wanauza kuokolewa, wanauza ukombozi wa Mungu. Wengine wanaweka masharti makubwa sana kwenye imani. Na ukiweka haya masharti, basi hiyo si imani ya Mungu kwa sababu yeye imekorogeka. Hiyo ni ya uongo. Ukienda kanisani ambapo unaambiwa kupatana na pasta, lazima uinue madhabahu, ushukishe madhabahu, uongo huo. Kwa kweli huo ni uongo. Basi wewe kwa sababu unaenda kufanya biashara na Mungu, naye Mungu afanye biashara, ndio unaenda pale unaombewa uponi. Kwa sababu Mungu alitupa bure na alituambia ni kwa imani yetu sisi wenyewe tutaweza kuponyeshwa. Ni imani yetu. Hata Yesu alipokuwa anaponya watu alikuwa anawaambia nenda, imani yako imekuponya. Hakukuambia pesa zako au kile kitambao ulinunua ndio kimekuponyesha. Watu wamenunua vitambaa, wamenunua maji, wamenunua nini, wakifikiria kuwa Mungu atakuja kwa sababu hivi vitu vyote. Mungu hana haja na hivyo vitu. Hata ukombozi wa Mungu ni wa bure. Hata uombe mara 10 kwa siku hautaenda mbinguni. Hata uombe ukiangalia wapi utaenda mbinguni. Biblia inatuambia kitu kimoja. Tumepewa bure na Mungu kwa sababu Mungu ndiye muumba. Na hata utoe upatie maskini, utoe fungu la 10, uende kanisani kila siku, uingie wapi, utende mambo mpaka uchimbie watu visima, hakuna mbinguni utaenda hadi ile siku utajua habari njema. Na habari njema ni ya bure. Mungu alitupa bure. Na akatuambia lazima sisi tuijue, tuifahamu. Na sasa unajiuliza hii habari njema ni nini? Ni nini hii haswa Yesu alituletea? Jambo la kwanza, ndio wewe uweze kukombolewa, lazima ujue wewe ni mwenye dhambi. Kuna watu wengi sana wanasema mimi si mwenye dhambi. Kuna mtu anasema mimi si mwenye dhambi. Na nakwambia kama wewe si mwenye dhambi, basi tuone kwa mkono. Hakuna. Umedanganya, nimedanganya, tumefikiria mafikira mabaya, wengine wameua, wengine wamesizi, wengine wamefanya ni vitu vingi sana. Hakuna mtu anaweza sema yeye si mwenye dhambi hivi leo tunajua. Hata
hata wewe kusema wewe si mwenye dhambi, basi hiyo ni dhambi kwa sababu wewe tayari ni mwenye dhambi. Na kama wewe ni mwenye dhambi, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Romans chapter 6 verse 23. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Basi wewe mwenyewe unafaa kuenda jehanamu. Kama mshahara wa dhambi ni mauti, wewe mwenyewe unafaa kuenda jehanamu. Lakini Biblia hiyo hiyo inasema hapo mbele, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Kuna karama, kuna gift. The gift of God is eternal life through Christ Jesus. Sasa wewe unataka mshahara wa dhambi wako uwe ni mauti au unataka karama yenyewe? Sasa kama kuna option, kwa nini wewe utake uende uangamie? Kwa sababu Biblia inatuambia ukikufa kama hujaamini, basi wewe ni jehanamu unaenda, na ukienda jehanamu ni kulia na kusaga meno, na kwa kweli hutotoka hapo. Wale wanasema eti unaenda ni purgatory kidogo, uende ukae siku mbili alafu utoke, uongo. Ukishaingia jehanamu hakuna kutoka. Kumbuka Yesu alitupatia mfano ambaye alitupatia na ule tajiri na Lazaro. Tajiri aliishi maisha ya kuenjoy. Alifanya mambo yake akaenjoy, akakuwa na time yake, akakuwa na time mzuri sana. Yeye hakuwa anafikiria mambo ya Mungu. Lakini naye Lazaro imani yake tu ilikuwa peke yake ni kwa Mungu. Hakuwa na chochote kingine. Lakini walipokufa, Lazaro akaenda kwenye kifua cha Abrahamu, naye tajiri naye akaenda jehanamu. Na akiwa pale jehanamu anaangalia, anaona si yule ni Lazaro. Anamwambia wewe Abrahamu, mwambie Lazaro atie kidole chake kwenye maji tu, tone moja tu peke yake, au poze ulimi wangu. Anashangaa, "U Lazaro vipi, mbona yuko pale? Yeye anafurahia na mimi hapa niko naumia." Na kitu kimoja ambacho kilikuwa nafanya yule jamaa ako pale ni kwa sababu yeye imani yake ilikuwa kwa vitu vyake. Ukitia imani yako kwenye vitu vyako, basi wewe ujue utaangamia. Imani yako inafaa kuwa kwa Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye umpea na uzima. Na baadaye akasema, lakini kama mimi siwezi toka hapa, basi tuma mtu kutoka kwa wafu aende akaambie watu kule duniani wasije hapa, ni kubaya sana. Abraham alimwambia, huko duniani wako na Musa na wako na mitume. Kama hata wasikia, hata tukituma mtu kutoka hapa hawezi sikia. Watu wangapi kila siku wanaambiwa kweli jehanamu ipo? Umesikia watu wanasema, wanaongea kweli, wanasema Mungu aliniambia, Mungu anaongea kwa roho zangu, amenielezea. Kwa kweli mahali watu wanaelekea si pazuri, lakini wewe umeikaza roho yako kama mawe. Wewe ikaze tu roho yako. Ikaze tu roho yako, lakini ipo siku utakumbuka hii sauti. Ipo siku utakuwa unakumbuka kuna watu ambao walikuja wakaniongelesha, lakini nikaikaza roho yangu. Nikaikaza roho yangu ni kama najua kesho. Nakwambia ndugu yangu, dadangu, haujui kesho. Kesho ijuae ni Mungu. Ipo, kunao watu ambao tunaongea nao hapa leo, kesho utakusikia habari. Oh, huyu tulikuwa naye. Si huyu jamaa tulikuwa naye last week, hata pale tuwasikiza wale mahubiri na ule kijana walikuwa naongea. Hata leo yuko. Ilifanyika nini? Moyo ulisimama. Aligongwa na gari. Ni mambo ya kawaida hapa duniani. Na ukisha kufa umesimama ana kwa ana na Mungu wako, akuulize wewe, ulisikia habari njema ikihubiriwa, mbona hukukombolewa? Utaanza kumwambia, unajua Mungu, siku leo nilikuwa nimeamua nitaokolewa 2023. Nilikuwa nimeamua nitaokolewa 2025. Nilikuwa nimeamua hii na hii ikifanyika ndio nitakombolewa. Basi wewe unajidanganya. Lazima uokolewe wakati usikiapo neno, kwa sababu Biblia inasema ukisikia hii habari njema, if you hear the voice of God, ukisikia sauti ya Mungu, usiikaze roho yako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Ukisikia habari ya Mungu, usiukaze moyo wako. Mungu ndiye anajua kesho. So kama unataka kuokolewa, nimesema jambo la kwanza ni kukubali wewe ni mwenye dhambi. Ukubali. Sababu kama ukubali, basi utakombolewa vipi? Kama wewe hujui umepotea, utaonyeshwa vipi njia?
Na ukisha kubali we ni mwenye dhambi, jambo la pili ni kusikia habari njema. Usikie habari njema. Habari njema ni nini? Habari njema ni nini? Habari njema ni ripoti kuhusu Yesu Kristo ambaye alikuja hapa duniani, mwana wa Mungu, akafa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Hakuna habari nyingine njema hii duniani nzima. Mitume walitumwa wakakuja wakapeana ripoti, Musa akakuja akapeana sheria zake zikatufunga zaidi. Ile ile siku Musa aliingia na sheria zake, watu walikufa watu tenga tatu. 3,000 walikufa hiyo siku juu hizi sheria zinaua. Biblia inasema sheria inaua, lakini imani kwa Yesu Kristo inapeana maisha. Sasa wewe lazima usikie hii habari njema Yesu Kristo. Uisikie hii habari njema. Jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zako. Na ukishasikia hii habari njema, jambo la tatu ni kuielewa. Unajua unaweza ukasikia lakini usielewe. Kuelewa ni muhimu sana. Kwa sababu inaambiwa jinsi Yesu alikufa, akafufuka. Unajiuliza, unamaanisha Yesu alizikwa alikufa kuliendaje? Yaani Yesu alikufa vipi? Unajua kuelewa ni kujiuliza swali. Yesu alikufa, alikufa vipi? Ndio uelewe jinsi Yesu alikufa, lazima ujiulize. Usipojiuliza hutaelewa. Na ukijiuliza hili swali, Yesu alikufa vipi, utapata